الذي يهوى ما أما هو الذي يهوى يا وليس ضد دوايا أما هو الذي يهوى يا الرحورة هو Mimi kenye nimependa zaidi kwa semina hii ni jinsi ya kutumia kamera. Kitambo sikuwa najua na namna ya kutumia kamera, lakini sasa nimejua. Tumekuwa marafiki na kamera na nimeweza kujua mambo mingi sana kuhusu kamera. Participatory video itakuwa nzuri kwa community yetu kwa sababu watasoma zaidi juu ya participatory kwa njia yetu ambaye sisi tumetrainiwa na sisi ndio macho yao. Kwa hivyo hakuna shida, watatumia sisi kama macho yao na I hope participatory video itaendelea kwetu bila shida. Asante. Hii participatory video inasaidia community yetu kwa njia mingi sana. Inaweza kutukumbusha culture zetu ambaye inataka kupotea, isipotee, inatuwekea na inatufunza. Watoto babu ya babu wazetu, wale wanakuja nyuma yetu. Na hiyo ni vizuri sana. Kabila na kabila na furahia tumefanya kazi mzuri. Kufika nyumbani anataka kuonesha watu yangu, kutembea kutoka Loyangalani kuonesha hawa, hii kitu muhimu sana. Ambarade egeri faida na tafido wanila meso kamera hanka ini ambarade furade galadeni kumiti ardale karkarfed wanne sadeso isakda sabarade guyadi bi barade laftenalle wanne kanalen taate amalle wori kofulini ujinu qor yuhawunna nar min rafed wo gafitani rafed wo ninkunini barfiso fiyar gadanna marda khana bae duba barsiisoon tulleen diko yohaan akna mardaafa ammalle dibiillet darani barsiiso taninnilleen argate ammalle dubna milleen takaan takke kanintanii namilleen ballate akkasumaan dubunni atabaratta kaanleen ballate du bardaqee deemte du bardaanle qarqaarte takke hawaane duutirraafa dubna mojja takkeen ta'e waane du bisaalleen gurmuun deeman jetti mammaas tokko dubna mee dibiilleen gaddarame warri kawaan kasiikennelleeni sijala nafne waan kasirra qorqorate ak waani unihu waan dasa tokko qabate دوب خراسوني دوبا نميلين ترامو مالي غلطومي Tu ingie nyumbani mamana.